Niambia ati tumeacha hii kitu kwa highway. Bro nimefanya. Wewe Mwas, ifinyia honi. Ah, sawa. Yo, sound check. Sound check. Adun asama? No. Huh? Sound check. Oh, sound check. Yeah. Oh, what's it? Thank you.
Get ready, get ready, get ready. Thank you.
Inabamba ibambi. Imepamba sana hata weather pia imekuwa biema. Awange maliza bila hiyo. Thank you.
Building iko hapo kwenye, yeah, let's just go there. Eh?
follow you. Ah, sawa. Hata wewe umeshashika simu. Utapigia pale simu, tunasimama pale mbele. Utafika. Tunasimama kwa hile, wani kuwate? We, sound recorder bado iko? Sound recorder bado iko? Kumeka hapa? Yeah. Kioni? Wanda kupiga vibaya sana. I'll beat this guy, ananiambia sound recorder iko hapo nyuma. Hadi tumeaja hai. Wewe twende pale mbele. Hapana, twende umeblock barabara. Twende umeblock barabara na pitia wapi? Ha? Tukula kabaiting kidogo kama utaku makibu. Ansa, iko sawa, iko sawa. Eh, ugali mimi ndio na sponsor. Gapking leo amesema. Eh, YouTube imesema tukula nyama bana. Eh. YouTube guys have called me right now. They told me lazima we eat mbuzi here. Eat just small biting, ha? You buy? Ah, bro. See, I'm the one talking bana. Huh? Adi? Let me talk. Oh, okay. Well, bana, don't make such a stupid joke, bana. Ananiambia? Ananiambia? Ati tumeacha hii kitu kwa highway. Bro, nime panic. Nimesema go. Nimesema sasa hii ni mambo gani tena? You know? Wakati tumeenda kwa that bumpy road, but you know it's very bumpy. Oh yeah. Nikaona eh manze I'm AQ to. Eh, you are siding in, tunatania wapi? Si hapa mbele tunatania.
Sasa tuja park. Yeah? We passed it, it's over there. We passed it? Yeah. I mean, I didn't see it. Yeah. So, okay. So. Yeah. Hmm. Bana, let's just simama here. We review footage. Kwanza sana kitu ya muhimu ni ku review footage. No, I'll just put it. Asa kwa wanza kurudu kafene na sound recording na kuka hazi. Bro, uwezi rudi, unarudi saa ngapi?